Hello, mambo vipi? Karibuni sana katika mashindano makubwa kabisa ambayo yamefanyika hapa Sniper Billiard. Mashindano haya yamedhaminiwa na Smart Paint, rangi bila kuskimu. Hii ni moja ya rangi bora kabisa mjini kwa sasa. Na tunashukuru on behalf of players. Hapa nilipo niko na my brother. Mambo vipi brother? Mambo safi. Vipi? Safi kabisa. Tafadhali niko najisikia vizuri. Tafadhali naomba ujitambulishe, unaitwa nani? Mimi naitwa Elia Pasco. Nimesimama kama referee wa mashindano haya. Na sasa nadhani kwamba tunaelekea katika kutimisha mashindano yetu. Muda si mrefu sasa wanaenda kucheza, washacheza finali, tunasubiri mshindi wa 3. Na baada ya hapo tunachoendelea nadhani itakuwa ni mambo ya zawadi na mengineyo. Alright. Shukrani sana brother. Kama referee katika mashindano haya kuna sheria ambazo mnazitumia na kanuni au inakuwaje? Of course ni kweli vipengele vipo. Kwa mfano huu mchezo ulikuwa una utaratibu wake, una muda kwamba unapokuwa labda unafikiria shot nipeleke wapi au nitenge wapi au nicheze vipi, kwa tumeweka muda kwamba ni sekunde 30. Pia kucheza race yote mpaka race ya 6 ni kwa saa 1 na dakika 15. Unapovuka manake ndio anapewa anaongoza. Alright, kuna adhabu zozote kwa makosa haya madogo ya kawaida? Of course adhabu zipo. Ninapo labda mtu atatumia lugha chafu, mpinzani anapewa foul au atachelewesha muda, mpinzani anapewa foul, anacheza. Ni adhabu ambazo zipo katika mchezo wetu ambao unaendelea. Alright. Katika mashindano haya umekutana na changamoto yoyote kama referee? Hapana, sijakutana na changamoto yoyote. Kawaida vijana wetu tumewazoea, tunaenda nao sawa. Alright. Nini unafikiri kifanyike au unawashauri nini wa referee wengine katika matournaments kama haya? Marefari kinachotakiwa ni kwamba makini wa hali ya juu, kwa sababu unaweza kukaa umekaa mbali, mtu anacheza, kwa mfano mtu anacheza shoti ni mbali, hujaona, ukasikiliza watu wa nje, maana yake unaweza kuharibu mchezo. Mchezaji anaweza kaona yuko sahihi na kweli yuko sahihi, wewe hujaona, maana yake unaenda kuharibu mchezo wa watu. Kwa hiyo unatakiwa makini, unalenga shoti tata, maana yake usogee karibu ili uweze kutoa shahidi ambao unaeleweka na ni wa kweli. Kwa hiyo ni makini tu kwa marefari, ndio cha msingi. Alright brother, kama referee tuna vipaji vingi sana vya vijana ambao vinakufa mtaani kutokana na kwamba mapool mengi yanakuwa mazingira ambayo sio rafiki kwa watoto. Unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia vile vipaji vilivyoko mtaani? Okay. Kwa vipaji ambavyo viko mtaani nadhani labda tungefika sehemu kama hizi. Ziko sehemu nyingi kama hii, kuna Q-Master, zipo sehemu nyingi ambazo tunakuza vipaji pia kwa sasa. Sasa wakizidi kukaa sasa chochoroni itakuwa ni ngumu kuwatambua kwamba kuna vijana ambao wana vipaji. Kwa hiyo na washauri vijana ambao wamejificha chochoroni wafike sehemu kama hizi ili wajue pool unachezwaje na watambue kwamba pool tena sio mchezo wa kiuni, ni mchezo mkubwa kama michezo mingine. Huoni kama tuna haja ya kuwa na zile billiard center ambazo zitakuwa kama shule, hata zitawashawishi wazazi kuwaruhusu watoto wenye umri mdogo kwenda katika maeneo kama haya? Of course ni sahihi. Hizo zikiongezeka pia itakuwa ni jambo zuri, na pia wazazi wanapaswa kuelewa kwamba mchezo sasa sio wa kiuni, ni mchezo kama michezo mingine. Kama utatokea mtoto wake ana kipaji, ni ruksa kumleta sehemu kama hizi ili aweze kukuza kipaji chake, kwa sababu kipaji sasa kumsaidia kwenye maisha yake hapo baadaye. Alright, shukrani sana. Nimefurahi sana. Thank you.